Bwana sifiwe. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Mwadani anogoshwa. Yesu ni mwega. Agone nyesa inoeno kamano. Namrudishia Mungu shukrani. Nikechuo tinego rainya. Sababu safari ilikuwa ndefu sana. Nyocho negobenacho poka kocha kremande. Nyafaa nifiki hapa tangu Jumatatu. Tokolu ureki chikmarti. Kulingana na sheria ya kazi. Na yudo tuoloka uono nyaka korogwa ruwatie kuwasene. Nilipata nafasi leo hadi tumalize. Wanyisi nyinga kapo kuyowini. Asa niseme jina kabla sijasahau. Hidu unganijo iso nyango. Kwa majina Joyce Onyango. Anyapi marimbo usenge. Binti wa imbo usenge. Mono koda karachuonyo lieta kidube ikamse. Ameoleka kule karachuonyo lieta kidube ikamse. Kanye manerwe mnyasao mnia uimarate mtorabora tudemilo. Apo ndio Mungu alimpatijana mle. Ambaye ananisaidia kulinda neno la Mungu. Na uka mrumi lungo niki limambogo. Nilitoka mahali ambaye naitwa Kilimambogo. Ari ngose cha deck mnadoni Nairobi. Na ikaenda masaa matatu ili nifike Nairobi. Bora kachaka kaose chegotemo na chopka. Niposa nikachukua hayo masaa yote ili nifike hapa. Nikechi Yesu naona ngata yeye. Sababu Yesu aliniita na nikakubali. Hadi nenye hayo mbele ya kona. Ba kama Mungu angekuwa upande wangu. Lakini manote era peliki hata kapa rochoma. Kwa ile rakati nilipeleka Kenyatta kama kishi melilenga. Inaoka nyalo. Singeweza. Kuanege Yehova. Kuongea hivi Yehova. Kibali mana mwili wati na mimi. Inaoni I'm gonna go to the hospital.
Yeah.